Welcome. Hapa niko na kichwa full ya mbusi, ya mbusi. Nataka kuirarua saa hii. Alafu hapa niko na kasos baba. Mm-hmm. Cabbage full boiled na masiwa. Hii ndio chakula yangu sasa baba. Si niko kidogo nianze. Aone tu masikio, zinakuwa katamu. Masikio ya mbuzi ina protein ile tari, hatari sana. Na inakupeanga nguvu ya ile kitu ya usiku. Auchoki. Kuna kamacho nataka kuitoa hapa. Ya haka. Karumacho. Kwa ni katokelezea wapi. Hapa. Abas. Ya haka macho. Macho. Mayo ndio hii macho. Tamu, alafu naona ukitoa hivyo naweka kwa sauce. Chota na sauce alafu. Hiyo nyingine sasa haka kanakuwa ni kaulimi. Thank you.
sauce hapo. Mapua pia tudungie. Aone tu nyama. Aone tu. Cabbage pia. Ndio poa sana za kuosha tumbo. Sasa sikakuja hapa kuna nyama. Nyama kamejificha hapa. Tupo moto pate macho. Nyama ndio inapata tata. Taptoa macho. Taptoa macho hapo. Ndio hiyo acha nisukumeko nje ndio hiyo. Mbona rumacho? Macho ndio yako bwana. Weka kwa sauce, changanya. Tamu wewe. Nakor cabbage. Cabbage. Kupoa ile boiled. Nika hapo kwa sauce.
ona rumaziwa sasa. Hapo zindelea. Tamu. Ai, tamu kweli mshina. Shindo nifanye nini wara ndende nini kweli. Asante Mungu Baba. Pia kwa siku ya leo kwa nipa hili shebora Baba. Asante Jehova. Asante sana Mungu wa ishiwi bilale. Leo pia wajama wangu, jaribuni lishe kama hiyo. Kichwa ya mbuzi, cabbage, unachukua, unachemsha kwa maji, unaweka kwa karatasi, una steam tu maziwa kando. Kichwa mzima ya mbuzi, ambaye nawe umetengenezea sauce, imechemshwa. Tengeneza tuka sauce, kameko pilipili, sauce ambaye ni nyanya, imeivishwa, na ikaweko pilipili, nyenda hoho, kitunguu. Kiweka pembeni kwenye side plate na kichwa cha mbuzi kama hicho ambacho kilichemshwa kikachemka vizuri ni huwa ni lishe nzuri kabisa. Unaimega tu polepole na pipeta pale ukiwa nyumbani na a glass ya maziwa. Kwa kusema kweli utakuwa umekula vizuri, na kuambia kweli endo ka relax kidogo, na kuambia kweli mwili wako utametameta na nguvu zitaanza kububujika kwenye mwili wako na kuwa afya na kumetameta na kupendeza kila wakati. Shukuruni Mungu kwa haya yote. Asante.